Olala. Karibu-san. Thank you. Hello. Hi. Sasa. Wow. Simama kwa hiyo ex hapo hiyo. Sara, right? Kofiti? Mm-hmm. Rongai wanasemaje? Asemi kitu. Asemi kitu? Yeah. Naona unasema uko na unafanyanga vixen throat. Yeah. Inakulipa enough ku sustain life yako? No. Nili unafanya full part time. Uh-huh. I'm in school, so if I'm not in school, I'm in vixen, yeah. Okay. What makes you different from amadem wengine wote tunaona leo? What makes me different? Yes. Okay, Kenya ni very different. Uh-huh. Na madem wengine ni ati kila mtu akona lifestyle yake kuishi. Uh-huh. So naweza pata huyo kwa hivi maybe wako so much well off. Uh-huh. I'm training this vixening. Okay. Maybe unapata mse anafanya vixening kujibamba. Uh-huh. But me I'm here ni hustle. Niji sustain in life. Mm-hmm. Nona ni second year student eh? Yeah. Unasoma Mahanaim. Pardon? Mahanaim College. Yeah. Unafanya kwa gani? Tourism and hospitality. Ah. Mm-hmm. So, it's nice. So far umeficha kwa videos kama ngapi? Mingi. Mingi, yeah. Ushaikatazwa labda na mzazi ama boyfriend kwenda shoot. Wajua shoot in random, unaweza pigiwa saa hiyo ambayo shoot iko kesho ama iko jioni. Eh, nishai. Na mzazi ama boyfriend? Na mzazi, nimi mzazi. Ulifanyaje, ulihandoleaje hiyo issue? Nilimwambia naenda. It's a, my passion, like, nimekuwa nikitaka kuwa video vixen. Mm-hmm. I need to face the camera. So yes, butaka, it's me. Yeah, wow. Likuwa, yeah. It's me, so I hate to. Eh, hadi sahi, anani support. Yeah, nice supporting me. Alafu nikuulize, ushai kuwa na worst moment ukikuwa kama vixen? As in ile your most maybe embarrassing moment kama vixen? Yeah. Ni gani unaweza niambia? Yes, I can. Yes. My first video, nikiwa form 4, I did my first video form nikiwa four. Form 4. Yeah. Oh my God. So that guy hakunilipa and I'm sorry to say that. So I did the video, nikaenda trivo home. I was expecting nilipo and stuff, but I could do anything. I could come through. Mm, so that's my worst, by the way. Not the best. Ile yani ushaitoka shoot then una celebrate. Unaenda ukismile. Panda by Red Sun. Aha. Experience ilikuwa poa. Yeah, that's you. Okay. Okay. Ah, now I'm excited. Okay. So, leo utatufanyia nini? Interseduce. I don't know. Utaseduce nani? Choose one. Two. Okay, seduce them, all of them. Wacha chague mmoja pia. Tunaweza pata chance ya kupata hizi nini? Ni opportunity unataka kwenye block. Chagua dada, chagua. Hata usipo nchagua mimi niko sawa. Tusipanika tumchague. Umejitetea. Unataka nani? Kusaidia nani? Alas. Oh, alasi, alasi, you're such a favorite. Okay. Nikuje hapo. Is a joke. Ah, ni mimi wanambia mimi naweza. Let's go, let's go. Sina fuck by. Go short. Kumbuka. Eka put a song maybe. Oh, ah, sawa DJ, DJ, ya, DJ, weka ngoma. Asiye tamba. Hata mngeleta hata kiti hapa. Basi nikileta kiti ya beat. Kuleta kiti. Ready now the place, ready now the place. Ready now the place, ready now the place. Double zero one, panda na yo, yeah, panda na yo, girl, panda yeah, panda, panda yeah. Let me see you switch it up and just shuka, shuka, shuka na yo, shuka, shuka, shuka na yo, shuka, shuka na yo, shuka na yo, girl, roll it up, baby. Panda na yo, panda na yo, panda yeah, panda na yo, girl, panda yeah. Yeah.
touch. Look, but don't touch. You can look, but you can't touch. Yeah. DJ Georges. Hapana, wewe keti sasa. Kuna check 2. Ah, so Sara. Ukiwini do utafanya nini? Nitakuwa tu brief ni yuko. Yo swali. I just save for my kid. I have a small kid so. Oh, yeah. Is a boy or a girl? Girl. What's her name? Brianna. Brianna. Oh, nice. Hi guys, my name is Sarah. Please vote for me. Send A4 to 4099.